Bwana Yesu asifiwe tena. Kirarapo na mjambo. Asante sana moderator, thank you very much kwa kutualika katika hii hafla ya kuadhimisha miaka 100 tangu uanzilishi wa kanisa hili la Kilarapon kutoka Thogoto Mission. Sisi ni members wa kanisa hili la PCA na tunajivunia sana kanisa letu la PCA. Kanisa hili lilianza Chogoria, Thogoto na pale Tumutumu. And our church, ile kazi imefanya kwa mambo ya elimu na matibabu katika historia ya Kenya ikiandikwa, the PCA Church in matters education and health, tutakuwa na chapter hata kama ni 2. Kwa hivyo tukija hapa kujivunia miaka 100 ya kazi ya Mungu na maendeleo katika jamii, we want to congratulate members of this church and the parish and the spread of this church within Kajiado County, na kuambia nyinyi pongezi. Tumeona kazi nzuri mmefanya sana ya shule. Hata moderator ameniambia mnataka kutengeneza swimming pool ya watoto kuogelea, na hata sisi tunachangia kidogo kwa hiyo kazi. We really want to affirm the impact of the PCA Church in the development of our country, in spiritual matters, in education, and in the health sector. The past moderator upatiane congratulations yetu zote kwa wale moderators wengine ambayo wamestaafu and the current one we serve, because we have done well as a church. Mimi ningetaka nichukue nafasi hii niseme tu, the voice of the church is the voice of God. When our spiritual fathers speak, they don't just speak in vain. I don't think over 30 bishops can meet and do a statement from nowhere. Kama kuna viongozi wanafanya public participation every day, ni viongozi ya kidini, kwa sababu wako na waumini every day, every weekend. And if there are people who know what the ground is saying, is our church leaders. Kwa hivyo tukisikia viongozi wetu wamesema kitu, tuwasikize na tuwaheshimu. We were very disappointed when our Catholic bishop spoke and we saw some members of parliament abusing them, lecturing them, talking down to our spiritual fathers. Those are anointed men and women of God, and we must respect them. And I'm happy that yesterday our president, Dr. William Ruto, acknowledged that the Catholic bishops had raised some issues, and he committed to listen to them for them to be addressed. That is the way to go. So nataka kuambia hawa waheshimiwa wanatukana maaskofu. I saw the Deputy Speaker of the National Assembly lecturing Catholic bishops like children. Mimi nataka niambie nyinyi viongozi, acheni kiburi. Acheni kiburi. Those of us who have been around for a while, we know the politics of this country vile naenda. Mimi nilikuweko kwa serikali ya Moi, nilikuweko kwa serikali ya Kibaki, nilikuweko ya Uhuru Kenyatta, kwa hii ya William Ruto, na hiyo majivuno muko nayo na hiyo maringo ndio ilikuweko 1990 wakati ya Moi, ya kutukana maaskofu na kuwaongelesha vile mnataka. And we all know what were the consequences
of being abusive to spiritual leaders. Nyinyi mnaweza kuona mko na nguvu sana, mko na mamlaka na mnajisikia sana, ya kwamba mnakosea maaskofu wetu heshima, mnakosea viongozi wetu wa kidini heshima. Be very careful. History could easily repeat itself. Because hiyo barabara mumeenda, that culture of intolerance, culture of being abusive to spiritual leaders was there in the 1990s, in the last years of President Daniel Arap Moi. That kind of arrogance I'm seeing, niliona wakati hiyo, nilikuwa kijana mdogo kwa serikali ya Moi. I can see the same pattern. And you all know what the consequences were. Let's be humble. Let's allow our spiritual fathers to chastise us in love, to correct us where we are wrong. Let us dialogue with them. Let us accord respect to our church leaders. Na pia tunataka kuuliza, nilikuwa nasikia ati machifu na polisi wanaambiwa ati wakuje kujua ati mambo ya Samuel. Nyinyi machifu na polisi, endeni kwa kazi yenu. Msitumiwe vibaya, hiyo hapana kazi yenu. Kama mnataka kuja kwa sermon, mkuje mhubiriwe, muokoke, muingie kanisani. Si ndio? Yeah, let's allow the Church of Christ. Let us respect the freedom of worship. Respect the freedom of expression, freedom of speech in our places of worship. Kila mtu afanye kazi yake. And we want the churches to be allowed to spread the gospel without fear, without intimidation, and without undue interference from any quarter. And the churches must be allowed to regulate themselves. Sisi wengine wote tukuja kanisani, praise and worship, tusikize sermon, tutoe sadaka, turudi nyumbani. Hiyo ndio kazi yetu. Ukiwa chief, ukiwa police, wewe kuja, sikiza. Kama iko praise and worship, if you can sing, kuja uimbe. Ukimaliza utoe sadaka, uende nyumbani. Si iko namna hiyo? That is the way it must be. Tafadhali tusiende hiyo barabara. Hiyo ni barabara ya kupotea, ya kujibisana na kanisa, kuingilia kanisa, kutaka kujua ati sermon itakuwa juu ya nini. These men of God, they know, they read the Bible. They only interpret the Bible every Sunday differently. Vile Mungu amewaonesha. Na tukifanya namna hiyo itakuwa sawa sawa. So, mimi sina maneno mengi, yangu tu ni kusema asante sana. I want to thank the people of Kajiado North.